Hi guys. Guys to go shago. That is my mom with my auntie sister ke. Yeah, nimekuja kuwatembelea we. Huku ni kwetu. Ile siku mtakuja huku kwetu mtaona wenye walikuwa kwa Thanksgiving waliona. Auntie say hi. Auntie says hi. Mom salimia watu. Mom salimia watu. Guys, tunapitia hapa kwa shamba. Yes. Andi salimia watu. Bye. Andi siwaambie kitu. Siwaambie mimi ni mtoto wako. Guys, mama amesema hataki hiyo maneno ya media. Nataka kuwaonyesha mamangu lakini amesema ya mambo ya media. Wasani naya. Sindio aunti? Tunapitia kwa shamba. Yeah, so guys, please make sure you subscribe. By the way, tuko ushago. Huku ni ushago. Hapo mgongo yako kuna kikapu. Aja. Imagine guys, mom na auntie ananichekelea juu nimebeba kikapu. Ndio hii kikapu. Ndio hii. Sasa ndio wanacheka wakiniambia nakaa kashosho. Yeah. So guys, huku ndio hivi ndio kunakaa. Maji iliharibu mashamba. Mnajua kulinyesha sana sana. Maji karibu mashamba. Yeah. Na nimebomoa nywele. Nimetoka kubomoa tu saa hii. Yeah. So make sure you subscribe. Show me some love, guys, courtesy of my mom. Yeah.